unafahamu methali? Ah, methali najua mingi sana. Wacha nikuulize moja hapa. Haya, niulize. Mwendatezi na omo? Mwendatezi na omo? Aha. Hai, huyo pengine ameenda kufua ama kuoga. Na kwanza wanaharibu hiyo maji sana. Unajua ile saidi nyingine yetu ya chini DC tunakunywa hiyo maji. Kwanza serikali inafaa ingilie kati. Naona nitaujaelewa vizuri lakini na vitenzi unajua nini? Ai, vitenzi mpaka najua vile zinaitwa na kizungu. Zindo zinaitwa past tense. Ndio maana zinaitwa vitenzi na wanyo walitranslate kwanza walitumia shortcut. Unaweza unatoa aje past tense tu vitenzi mara moja hivyo bila hata kufikiria. Si watu wa kipeji na gumu kidogo. Na kumulize, ushaikuwa serious na life yako yani, kwa kuwa serious. Mina kuwa serious vibaya sana, kwanza nikiwa chao diyo nizikuni ya juu. Hei, nikuwa na concentrate sana.